Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nipo katika shule ya sekondari ya Mburahati. Nimekuja kuzungumza na wanafunzi, nimekuja kuzungumza na walimu wa dini ya Kiislamu ambao wanafundisha katika shule hii ya sekondari ya Mburahati. Niko naye mmoja wa walimu katika masomo ya dini katika shule hii. Yeye atajitambulisha ni nani na ana nafasi gani katika upande wa walimu, alafu kisha nitamuuliza swali, atatujibu na tutajua nini ambacho kinafanyika ndani ya shule hii ya sekondari ya Mburahati. Mwalimu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina unaitwa mwalimu nani? Naitwa Ustaz Muhiddin Ahmadi. Ustaz Muhiddin Ahmadi. Wewe ni moja katika walimu wa dini katika shule hii? Ni mwalimu wa maarifa ya Uislamu katika shule ya sekondari ya Mburahati na ni mwenyekiti wa walimu wanaofundisha elimu ya dini mashuleni wilaya ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo. Ina maana wilaya ya Ubungo ina walimu ambayo wameorganize kuandaa kitu ambacho kitakuwa kina support Uislamu wao katika mashule katika wilaya hii ya Ubungo. Ili jambo sijaliona katika wilaya zingine. Sababu gani imepelekea wewe kuungana na wenzio kukifanya kitu hichi katika wilaya hii ya Ubungo? Ni kweli si jambo la kawaida, kwa sababu kwamba zipo wilaya ambazo zina walimu wa dini lakini hawana utaratibu wa kukaa sehemu moja kupanga majambo yao. Mimi baada ya kuteuliwa kwa kiongozi wa wilaya ya Ubungo ambao nimepata idhini kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo kuniidhinisha kwamba kuwa ni kiongozi wa walimu wa dini, nilichoona mimi ni kuwakusanya walimu wa dini kuwa kitu kimoja. Tukiungana pamoja sisi mambo yetu yatafanya vizuri sana. Pasina kuwa wamoja hatufikia hatua yote. Kwa nikana niwaite walimu wa dini wote kuwa kitu kimoja ila mambo yetu ya kidini yasonge katika wakati mmoja. Sawa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka niangalie namna gani ya maadili yanavyokuwa katika mashule katika jamii ambayo inatuzunguka. Tunajua maadili namna alivyo. Je, katika shule hii katika upande wa maadili mnasimamaje kama walimu wa dini katika shule hii na mnasimamiaje juu ya aya maadili kwa vijana ambao wanasoma katika shule hii ya sekondari ya Mburahati? Ni kweli kwamba kuhusu mmongonyoko wa maadili ni janga la kitaifa. Si shule ya sekondari ya Mburahati peke yake. Shule zote zina mmongonyoko wa maadili. Lakini kama ni viongozi wa walimu wa dini wilaya ya Ubungo, miongoni mwa hatua tulizozifanya sisi ni kufanya vikao vya wazazi katika eneo la shule, kuongea na wazazi ila wajue wajibu wao. Kila mzazi akae kwenye nafasi yake, ajue ni nani, kwa sababu tumeangalia miongoni katika mmongonyoko wa maadili chanzo ni kinatokea kwa wazazi pamoja na mazingira ya mtaa wanaokaa watoto. Kwa sisi kama viongozi wa walimu wa dini, baada ya kuona changamoto kubwa ya wanafunzi, ubebaji wa mimba wanafunzi, utaji wa bangi wa wanafunzi mashuleni, tukaona tuwashikishe wazazi, tufanye vikao na wazazi ili tushauriane, kila mtu akae kwenye nafasi yake bila kumsimamia mtoto wake katika maadili ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi changamoto kubwa katika mashule kwa kweli si changamoto ya Mburahati peke yake. Shule zote mmonyoko wa maadili imekuwa ni janga la kitaifa. Naam, huyo alikuwa mmoja wa walimu wa dini katika shule ya sekondari ya Mburahati. Amezungumza machache ambayo amepata nafasi ya kuwakilisha lengo kuangalia juu ya maadili katika mazingira na jamii ambayo inatuzunguka. Basi kwa hapa tuseme kwa leo inatosha. Tukutane katika vipindi vingine ambavyo vinapatikana ndani ya Faraja Yangu TV ili uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Usiache kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masala ya dini ya Uislamu. Hakika jamii inahitaji watu wabadilike ili kupata jamii iliyokuwa bora kabisa. Kwa hayo, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.